karuma ke kam dubatte ani kamenisa arjuma ke kam dubatte ani kamenisa tokona mahamiti karinke bayera arka keti gargara me kuno jramata tokona mahamiti karinke bayera arka keti gargara me kuno jramata Galatomica, waga ko Galatomica. Galatomica, waga ko Galatomica. Atolanica, waga ko Atolanica. Atolanica, waga ko Atolanica. Lapsame garagalchite Anana madu anegamu hujrachite Wanatina apote Yesus dupatem fito Garumake anafarsa minchalisu Lapsidu ana lapsame garagalchite Anana madu ane Harumrani kate Tukule wamakare Kesarate Garumake anna farsa minchalesu Galatomica waga ko Galatomica Galatomica waga ko Galatomica Atolanica waga ko Atolanica Atolanica waga ko Atolanica fonarati ratema dakte atini kanarasuti utati dubne silabadera anguyasani garakodu pena olchitati tuakosani utati dubne silabadera anguyasani garakodu pena olchitati tuakosani Galatomica waga ko Galatomica Galatomica waga ko Galatomica Atolanica waga ko Atolanica Atolanica waga ko Atolanica Imamenu mumi gatinke imamenu mumi imamenu mumi gatinke imamenu mumi farfamenu mumi
sirubbadde mala kambare daga ila yesu sepse mala kambare daga ila yesu sepse What?
Tuba, I will give you a hand, I will give you a hand.
utukufu na si jambo la kufanyia mzaha. Bumba fudi wa ukundo wana tarumana mita watuni. Hiliyo basi nimewaamuru mbele za uso wa Mungu. Bumfudu wa adhurati sana jaja. Mbae ni hakimu wa watu wote. Kabul suma ababul suma haramchufa. Na mbele yake yeye ambaye hakuna jambo limeweza kufichika. Afuni za adhurati walivu kule kadosa njiri. Kwa Bwana katika kwamba katikati yenu nini wawili. Bumbu jitute sanisanila mani. Kama mmoja wenu anazuio au sababu yoyote na mito kule nka waimba kena mito kule fagabu ya kuwazuia msungamanishwe katika halali kwa halali katika ndoa aseme sasa haki karako kulinani furiku na intani yo sendirate ya manta njeni lazi mtauliza Muhammad mwanzo Muhammad karaka hafata Muhammad Muhammad je kuna sababu msungamanishwe katika ndoa hii takatifu wanti msa wale timdane tokole ni njifti njifti anga tutamuuliza kabale kabale gavana kabale kabale je kuna zuio lolote msiungamanishwe katika ndoa hii takatifu wanti sai la mawe ndara de tokole ni njifti arga mzee asante sana mnaweza kama basi sasa tumepata nafuu sherehe inaweza endelea. Kwa manta na ya furu na neje sina ndio urate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu. Yeah.
proceso. Y acá, hoy tan, se niña en hoy tan. Wazazi hapa wanaelewa ya kwamba kazi ya kulea watoto si kazi rahisi. Mungu jimba kena vijole kumbesha nujila afturiti. Tazama leo Muhammad amepata msichana tu akiwa mzima mzima. Mungu la almaamedara inta mguto wakaragate. Lakini kuna wakati wazazi walikuwa wanafanya kazi ngumu sana. Amo bise awarri sani wan na jabdu waka wan jabdu jadete. Wakati hiyo Muhammad akuwa na habari. Mungu afasa mboma amedudunta. Pia tazama kabale amepata Muhammad akiwa mzima mzima. Mungu labalele na kasu Muhammad na mungu darga. Lakini kuna mtu alifanya kazi. Hakuna mjio jahedila. Kazi ya kuwalea. Ujiwa lukudisiti. Kazi ya kuwasomesha. Ujiwa lukasisiti. Na kazi ya kuwaelekeza katika njia nzuri. Duwa malea kharada nsawa rike sanguta. Alafu unapewa tu mtu akiwa mzima. Duwa male na mkutaha na mahena. Wala asipiwe sana. Ayo sorsa. Ndiyo mara tungetaka kuambia wa Muhammad na kabale. Nana kabale Muhammad na kanjela. Waheshimuni sana wazazi hao. Duwa wale santale kuto urfesa. Muhammad alikatelo wa kinkabale uyokaye akimitizantetari. Anak kulo wakat ang kesa, walinite tani. Bisi jalate, jabeside, chertev, faida ba faida kes, korporate, natin di bilang kifte harjirtan. Isalaman sa Allah, walinite tani. Akin anak. Apale uyo kay, atina kumamela di katol si furo, kifera. Amale anak kulo wakat ang kesa, walinite tani. Iskagite, ojatevi, jalate, chertevi, faida ba faida kes, korporate, irimila kifte, hajirta. Isalaman sa Allah, walinitetan. Agrab. Ipinu wa katao. Jadi lama walinitena yajib. Sasa wawili wanaribiana kukaa pamoja. Ama gizete chabdu yao. Tunaelekea mahali pa muhimu. Gize ndungize waluku wali kakatu. Tunaenda wakati huu wataenda kuwaidiana. Ndiki wali kakate rabai ndubati. Baada ya kuwaidiana. Yowananya hatuma leo wanamu. Ni kukula tu imebaki. Sagali Allah kapane soranaita. Na tutatoka ende na kukula chakula. Ulfini wakatao. Tuna la Bwana risifiwe. Gize ndungize akumale kachabtu. Na hii wakati itakuwa ni wakati muhimu. Ambato wali kakatinu wa ndoktokto nchi. Na kabla waza ingia kwa haadi, tutapanya mamboroboda mgini. Mame ni mkabala kwa alfura ya walikala. Na badali ya galia upande ule ya gini. Alkarisho ya kwa wana. Kula nilifata. Na kumi sangaji nchinela. Na upasi, wabie tu mungu kaweze kupariki kwa hii. Na kumi sangaji nchinela. Jela, isalit na maanjela bita wara sangaji ele. Sasa wanaambiwa basi. Wale ambao wamekuwa wamefikiria ya kwamba wataenda kwa kuoa hawa Mungu na nyinyi akawapee wenu. Akana kani yeye akana. Basi kwa mkono hii. Yeye akana. Asante sana. Makao waka kuta. Bwana asifiwe. Amla na kibinzu yao batecha. Basi mambo ya ndoa ya Muhammad na Kabale imeisha hivyo. Ama kana anga kahude. Sasa tunaenda kuingia katika ile kuingia katika agano. Ado wale waliingia katika kabla basi waje ingia katika hiyo agano bila jilafu hakana na mungu tosho watakula na mimi. Siku ya sherehe kama hii mtu anang'ara sana hata unashindwa ni nani. Warfuru manjalani ni isanuna medoma full mbe. Hata si hawa peke yao. Nyinyi wenyewe mkijiangalia sio kama jana mtu anaweza shindwa kukutambua. Egeri amla ma mamediti la alemi kansu male aka mihidatu ejhul. Hamele furun intalumini jala. Ni vyema Muhammad hakikishe ya kwamba huyu mwenye amesimama karibu na yeye ni Kabale mwenyewe. Amale waradhi wa kufulita. Pia kuna kitu nyeupe imeweza kufunika uso wake. Wendo kwa njoo wana mtaramsa. Labda inaweza kuwa kizingizi kitu ambacho kinaweza kuwa Muhammad anaweza shindwa kumtambua vizuri. Akiangalia kule yule mwanamaya ana vitu vya kuna bishop. Ege jambo nufte. Mwenika wanea mwenika kingeni. Basi hili tusitoke hapo na pengine mwame na kuja aseme ya kwamba isio yule Kabale. Asiwe na shaka.
amla ya kanansa hakikishi. Basi wameangalia vizuri, uhakikishe ya kwamba ni yule msichana ambaye ulikwenda kumuoa. Yule jini zile huko ndani isiye. Pia tuhakikishie kama ni yeye kabisa kabisa, hakikisha. Wameangalia, angalia vizuri kama ni yeye. Sasa usiwe na haraka, taratibu tu, angalia kama ni yeye. Umekupea wakati, muangalie. Bwana asifiwe. Beki isichalani na mila ala Muhammad yu. Hata sio msichana peke yake, labda huyu Muhammad sio yule ambaye alikuwa anaona ame abalele majibu tuna mangudeli. Lazima kabale pia muangalie vizuri, hakikishe kama ni yule Muhammad ambaye alikuwa na mambeka ni namjibu kwa walmilisan. Labda unajua unaweza changanyikiwa kidogo, ukishangaa ni mtu mwingine. Nijili langu la nani bali bisho pale tangu rute. Labda bale sehemu ya kwa wao bisho. La la kwanza. Hebu muangalie vizuri. Muangalie vizuri. Kama jana tamo. La. Yule tu ilikuwa amependa kwanza kumuo. Isu. Isu. Bwana asifiwe. Hamsu leo waka la kabisa ukamilika hivi. Ni nani alianza kabisa? Nani? Na. Muhammad alianza hivi ndio anaongea. Kupizu namba aje. Muhammad anasema kwamba yeye ndiye alitangulia kumongelesha kabale. Adao mama buda. Bwana asifiwe. Wala kuma namba ya itani leo wake badatani hakika adatani. Akara macho ya mpenzi. Kwanza sana kwa kesaliti. Roma, yuma kesaliti. Faitaba, yuma kesaliti. Anisijanade. Sikakarata. Agido wote na mabafto. Adawa na kumkulu kwa kesaliti. Tanaf an amma. Yes, sikakarata. Sisi tukuma tena wale kweli. Basi wamesema kama ishara ambayo watu wakiona wanajua ya kwamba umeingia katika ndoa ni pete. Unimbezi salai hayusmayu warka. Wamesema ya kwamba hii itawakumbusha kila mara ya kwamba wako katika ndoa. Wao wale kuingia mfuli kaisa ni mfuli wa kale ndio wale nje wa warka sasa. Hii inawakumbusha kile wamesema mbele yenu na mbele ya Mungu kila wakati. Agao akabuta. Bwana asifiwe. Wakana. Abu Abdullah segala tefanna makai sutin dana tisipata Jarhalaman awalin barbade wa tinufte akum suwarille alkum agarate sole regate warisanille wal qadate ammu no biyahan fur han ke durati alkum su tawchu udo segala tefanna dana tisipata shikiniya ile ome wa taku visha wanzako lawazile na kujea kan amika raisi kau itau mamo basi mwambie ataenda kumbisha kabale akisi kabitacha mkono wake wa kushoto akadan sawa kabde na utashika vizuri watu akanamia ile akisa sawa kabde atainua mkono wake mbele mbaka kabde na pia akiweza kushikilia. Kwa sababu ya wakati, maro saadini, effective communication.
akadan sat wal hasai what I was saying many children I mean talk to each other wal hasa talk to each other hey so na na ko gero I mean si na sa ube sa sa yo manu ya tin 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 wal tana wal ok so gero so ah ina ngali isla msikize takas acha aseme bila laki wani tu esu na jero listen to one another wal chakasa wal aiso sibe sa wal aguda talk to one another wal chakasa this is very important wal no wa wal men marriages today fail for a true because people do not communicate well na mambo ni hasa leta and if you want to communicate well you have to start asubeya don't only talk when things are bad yo mahama ta challenge badira even when things are good talk yo madan sana hasa leo kuna watu wakisikiza tu wameongea ikitu na hivi na mimi nataka nini upate mahama ta challenge lakini when things are okay yo hali tola amenyamaza Yesu sivyo amepika chakula kizuri. Yesu analeta usemi na adui wala. Miangaiko yote kana rasgo. Anawaacha mabibu akawa je. Hata kumwambia asante. Takugala tuombe je. Hai taka. Wacha simuone kidogo tu bayanishe. Chumvi ipo ni chumvi nenda. Yo ni vita. Kwa wala. Sasa mimi kuja mama. Wala kuja watu watu. Harakisha. Oa tu risuri risuri. Na wewe ni kuulize. Awana sikaba. Wakati ulikuwa unaweka chakula chumvi. Gao chumvi na Weka chumbi vizuri. Kwa hivyo nagazi ya chumbi mbia kwa mdasati. Chosa ni ujawai sema kitu. Hakona njene. So bora wise. Manya chumbi yose chumbi. Tu sikuile kuna shida. Uyiyo mwatu la jala ni kareli mama ya mama. Uyiyo sawa ongea. Uyiyo hali hama alasu. Uyiyo kiona amepa vizuri. Mwambia uko chonyo. Kana wale zima ya zene. Kuna sanje tae. Wana asipiwe taka kwa kuda. Akikisha kumangalia vizuri na mwambia. Kwa sima. Lali ya kuna sanje tae. Amen. Si wati sikuile tu kilogo wa korafu. Wewe unakaa aje? Sasa ungeenda chakula. Ni kwa sababu haoni kama huko na haja na kuvaa kwake smart. Wani kana ni wewe sasa singe tilale. Ndio maana wanaweza kiwa na Hapo sika na zifanya maro dopinde ya dini. Sante kwa sumina nasi. Gana to maro mundu bate. Sasa pia tunaomba. Mungu sika na mungu. Tusaidi. Mungu mka. Tuweze kumweka eno hii. Arjumake kam tu bate ani kamenisa Arjumake kam tu bate ani kamenisa Tokona mahamiti kanike bayera Arkaketi ingargara me kunoj ramata Tokona mahamiti kanike bayera Arkaketi ingargara me kunoj ramata Galatomica, waga ko galatomica. Galatomica, waga ko galatomica. Atolanica, waga ko atolanica. Dumba la kambale, satiriko kuna, kuwanda sake. Alafu mungiona amefaulu kufanya hilo, utaumbigia makofi. Yosi mtuma la kumdesa ukete, isaninake la kambale. Aha, basi ndo hiyo, anaendelea na basi. Kuna la laka tachama chunje. Ime hiyo, atakaduweka pitutu yake msu. Yosi mtuma kumara wa mvija fuku na jambuwe hiyo. Nikiweweze mkama halipasu. Ako hiyo mfulana. Sapla matle lapsi jo ana lapsa me gara gatte wana tina gote yesus tupane mfito garumake ana farsa mchaleso galatomika waga ko galatomika galatomika waga ko galatomika Atolanika waga ko atolanika Atolanika waga ko atolanika Mbajeje deru duya taula fonarati Rade ma dakte atini kanara suti Utati dumne sila badera angu yasani Garra koduf tena olchi tati tu akosani
Udati dumne sila badera angu yasani. Gara kodu te na ochita te tu akosani. Galatomika, waka ko galatomika. Galatomika, waka ko galatomika. Atolanika, waka ko atolanika. Atolanika, waka ko atolanika.